There is something special about Gideon. Kuna kitu speciali kuhusu Gideon. That concerns you. Ambacho kina kuhusu wewe. It concerns me. Na nihusu mimi. And if we can impress it. Na kama tunaweza kumbatia. I'm sure. Na uhakika. It will bring the freedom you need in your life. Italeta uhuru unahitaji kwa maisha yako. And you'll start seeing God in a different picture. Na utaona Mungu kwa hali nyingine. But before I come to the experience of Gideon. Kabla nije kwa mambo ya Gideon. Let me first of all start by introducing this factor to you. God. Wacha nikalete jambo hili kwanza kwako Mungu. God. Mungu. For in the beginning. Kutokea mwanzo. There was God. Kulikuwa na Mungu. I want to introduce to us about God. Nataka nikuletee hili neno because Mungu. God is the main factor in this life of Gideon and Jeremiah. Sababu Mungu ndio chanzo kikuu maisha ya Jeremiah na Gideon. And especially when I consider how he addresses Jeremiah. Na hasa sana ninapoangalia jinsi anavyomuongelesha Jeremiah. And the word of the Lord came to me saying. Na neno la Mungu lilikuja kwangu likisema. Before I formed you in your mother's womb. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. I knew you. And before you came out of your mother's belly, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, I had already sanctified you, nalikutakasa, and ordained you to be a prophet, kakuweka kuwa nabii wa mataifa. I had sanctified you, nalikutakasa. That is to say, hivyo ni kusema, the strong man of your family, mtu mwenye nguvu kwa familia yako, he has an access over your life, ana uwezo juu ya maisha yako, because of your ignorance, kwa sababu ya kupuuza kwako. Those foundational bondages, zile misingi na kufungwa, of your family, ya familia yako, they are not supposed to be ruling over you. Haistahili kuwa inakuongoza wewe. I see people running all over. Ninaona watu wanakimbia kote. With the sacrifices to every preacher. Na dhabahu kwa kila mchungaji. Breaking the family altars. Kufunja madhabahu ya familia. The reason the family altars have authority over you. Kwa sababu madhabahu ya familia ina uwezo kwako wewe. It is because of your ignorance. Kwa sababu ya kupuuza kwako. Listen to me. Sikiza mimi. I am born in a very dirty family. Nimezaliwa katika familia chafu. A family of drunkards. Familia ya walevi. The first thing they bring on the table before they bring the meal is pombe. Kitu cha kwanza kwa kuleta meza kabla walete chakula ni pombe. The family who die immaturely. Familia ambayo wanakufa kabla ya wakati. And they are not moved. Na hata hawasikii. They are not shocked. Hata hawafikiri haya maneno. They die poor. Wanakufa maskini. Though they start with the resources in their hands. Hata kwa wanaanza na mali kwa mikono yao. Highly learned. Wamesoma sana. But they lose the job opportunities. Lakini wanakosa kazi. I mean that family. Niko katika hiyo familia. But I am prosperous. Lakini nina nawiri. I am glorious. Na mimi nina nawiri. I am making sense and relevance in life. Ninafanya mambo ambayo wao hawastahili kuwa. I am married while they are not. Mimi nimeoa lakini wao hawajaoa. I have become a pool of healing. Mimi nimekuwa kisima cha uponyaji. To the nations of the world. Kwa mataifa ya ulimwengu. While they are not. Wao sio hawa. All because. Kwa sababu. I have broken the spirit of ignorance. Nimevunja ile msingi wa upungufu. And now I understand. Na kwa sababu ninaelewa I am sanctified. Kwamba nimesafishwa. She is my mother. Yeye ni mama. Just a channel. Yeye ni chombo tu. To bring me on earth. Kumleta katika ulimwengu. I am older than the calendar she started counting after she gave birth. Lakini mimi ni mzee zaidi kuliko ile kalenda wakati aliponileta katika ardhi. God. Mungu. In the beginning. Kuanzia mwanzo. There was the word. Kulikuwa na neno. And the word. Na neno hili. Was with God. Ilikuwa pamoja na Mungu. And the word. Na hili neno. Was God. Ilikuwa ni Mungu. There is nothing in existence. Hakuna chochote ambacho kinadumu. Unless it has been made by the word. Lazima kiwe kimetengenezwa kupitia kwa neno. The word is bigger than the scriptures. Neno hili ni kubwa kuliko maandiko. He existed in the beginning. Alidumu kuanzia mwanzo. He does not need the heaven to survive. Haitaji mbingu ili yeye aishi. He does not need the earth to survive. Haitaji hapa duniani ili yeye aishi. The Bible says the heaven. Biblia inasema mbingu. It is dwelling place. Mahali pake pa makazi. And the earth. Na hapa duniani. The footstool of his feet. Miguu yake hapa duniani. I'm highly learned. Mimi nimesoma sana. But I cannot comprehend him. Lakini siwezi nikamuelewa zaidi. I can't understand him. Sielewi yeye zaidi. I do not have enough number of order of adjectives. Siwezi kuwa na maneno mengi ya kumuelezea. To describe who he really is. Kueleza kwamba yeye ni nani. I survive on the few revelations he gives to me. Ninaishi tu kwa ufunuo mchache ambaye ananipa. Arababu zekete. Hallelujah. The Bible tells me. Biblia inaniambia that
the 24 elders in heaven, they bow before him. By the time they rise up, they see him in a different glory. And he has never repeated the glory. He is up to death. That's a humble way of saying he is Rema. Yeye ni Mungu ambaye, he is Rema one. Yeye ni Mungu ambaye ni neno la ukweli. He is the up to death God. Yeye ni Mungu ambaye anaishi hadi wa leo. He tells Moses, akamwambia Musa, go to Pharaoh. Nenda kwa Farao. And when he asks you, anapokuuliza, tell him, mwambie, the I am that I am. Mimi ndimi nilimi. Not that was. Sio aliye. He was. Alikuwa. He has been. Amekuwa. He is. Sasa yuko. And he shall be. Na atakuwa Mungu. He is up to death. Ako sasa hivi. Somebody get me now. Amen. Somebody get me now. Amen. Somebody get me now. Amen. Begin to believe me. Anza kuamini. I'm introducing this man to you. Ninakuletea huyu mwanadamu kwako. He's bigger than the calendar. Ni zaidi kuliko kalenda. He tells Isaiah. Anaambia Isaya. And I will give you. Nitakupatia. The treasures of darkness. Utajiri wa gizani. And riches in secret places. Na utajiri katika sehemu zile za giza. For the sake of my servant Jacob. Kwa sababu ya mtumishi wangu Yakobo. So that you may know. Ili ujue. I am the Lord your God. Mimi ndimi Mungu Mungu wako. That called to you. Ambaye aliyekuita. Somebody must have understood me now. Hallelujah. So brethren again. Mandugu tena. I confidently introduce to you. Narudi kwenu kwa ujasiri. I am older than you. Mimi ni mzee kuliko mnavyoniona. October ni lini? Mwezi ujao. October, mwezi wa 10. Tarehe 28. Yeah. Sasa. Mama Beatrice, tafuta Gabriel. Eh? Mujue vile birthday yangu itakuwa hapa. I'll be 40 years. Atakuwa na karibia, anakuwa ameingia miaka 40. I'll be 40 years. Atakuwa sasa miaka 40. So, Pastor Felix. Chungaji Felix. In 60 years time to come. Kwa miaka 60 ijayo. We will be celebrating something different. Tutakuwa tunasherehekea kitu tofauti. You will be taking me to heaven. Now you see everybody is quiet. Because people fear something. Watu wanaogopa kitu. People fear something. Watu wanaogopa. When you mention the day. Unaposema kuhusu sherehe ya kuzaliwa. People see time. Watu wanaona saa. When you mention the birthday. Tunaposema siku ya kuzaliwa. Some people get threatened. Watu wengine wanashtuka. Because they are running out of time. Sababu wanakimbia, wanatoka katika wasaa. Excuse me. Tafadhali. 40. 40. Na kuna hata mwanamke ananisimailia. Katomlalo. Hata wazimu. Katomlalo yandola ya rohanga. Hata wazimu akiniona anakimbia. Nendi 40. Na niko 40. When you mention birthday. Tunaposema siku ya kuzaliwa. People see regrets. Watu wanaanza kuona majuto. Our pray vile mtaipanga na Gabriel stick regrets. Ndengatandi ihoye huo. Boss wewe unakuwa na kichana majibaridi. Stick hiyo tabia boss. Ya majibaridi kuja kumwagilia pasta wako majibaridi. So kwa hiyo unamwagilia pesa tafuta fuka ya pesa ufanye surprise dunia. Unanimwagilia aje majibaridi. Tena ya chumvi. When you mention birthdays. Unapotaja siku ya kuzaliwa. People regret. Watu wanaanza kujuta. Because of what they have not achieved. Sababu kila ambacho hawajapata. In relation to what they may have wanted to achieve. Kulingana na kila ambacho walitarajia kupata. Most regrettable factor here. Kitu ambacho watu wanajutia sana. It is the academic life of their children. Ile hali ya maisha ya masomo ya watoto wao. And their marriage factor. Na ile hali ya ndoa. Somebody else is 40. Mtu mwingine ako 40. He doesn't have a house. Hana nyumba. He doesn't have a home. Hana boma. He is 40. Ako 40. He has children. Ana watoto. He doesn't know where to take them. Ajui atawapeleka wapi. In case a circumstance appears in Nairobi. Iwapo jambo litatendeka hapa Nairobi. So here. Hapa. I have mentioned something in Jeremiah, Pastor Felix. Nimetaja vitu katika Yeremia. But I want you to understand about. Ambao nataka uelewe. Before I formed you. Kabla sija kuumba. In your mother's womb. Katika tumbo la mama yako. I knew you. Mimi nalikujua. And before you came out. Na kabla utoke. I sank. Nalikutakasa. I existed before time. Niliishi kabla ya wakati. In other words, kwa neno nyingine, I was in eternity. Nilikuwa katika umilele. Eternity is bigger than time. Umilele ni zaidi ya wakati. Calendar cannot host eternity. Kalenda haiwezi kaweka umilele. Time is a child to eternity. Wakati ni mtoto wa umilele. I was in eternity. Na ilikuwa katika umilele. In John chapter 10. Yohana 10. Verses 27. Mstari wa 27. In the previous verses. Kule nyuma. The Pharisees come to Jesus. Wafarisayo wanakuja kwa Yesu. And they ask him. Wanauliza. Though not with a good intention. Hawakuji na nia nzuri. They ask him. Wanamuuliza. Tell us.
us once and for all. Are you Christ or not? Hallelujah. Hallelujah. They didn't want him to confess so that they receive it well. But they wanted to accuse him with blasphemy. Hallelujah. Hallelujah. So who you are, wewe jinsi ulivo, is not interesting to people. Watu. They wanted to use it for negativity. Walitaka kuitumia kwa njia hasi. Now Jesus tells them, Yesu anawambia, even if I tell you, hata kama nitawambia, you would not believe. Hamuta amini. It is well as keeping quiet. Ni sawa na kunyamaza. But this who follow me, lakini hawa wanao nifuata, my sheep, kondoo zangu, know my voice. Wanajua sauti yangu. Because they know me. Kwa sababu wananijua mimi. They existed with me. Waliishi pamoja na mimi. They are attached on me. Wamejihusisha na mimi. They are predestined in space. Wao waliishi pamoja na mimi. He tells the Pharisees. Anawaambia Mafarisayo. You have mastered the scripture. Umeshika maandiko. But my sheep, lakini kondoo wangu, they have mastered my voice. Wameshika sauti yangu. Because I existed with them in the spirit. Kwa sababu niliishi nao kwa roho. Brethren, I speak to you again. Stop intimidating yourself. Wacha kudhalilisha mwenyewe. You are bigger than that challenge. Wewe ni zaidi ya hiyo changamoto. You are older than it. Wewe ni zaidi ya hiyo changamoto. The challenge was created yesterday. Changamoto iliumbwa jana. But you existed in eternity. Lakini wewe uliishi kwa umilele. In the eternity. Kwa ule umilele. It is bigger than science. Ni zaidi ya kisayansi. It is bigger than that medical report. Ni zaidi ya ile ripoti ya eternity. Yule umilele. In eternity. Kule katika umilele. I am bigger than 40 years. Mimi ni zaidi ya miaka 40. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. The wachawi is advanced over my life. Wachawi kwa maisha yangu. Because I had not learned. Kwa sababu sikuwa nimegundua. But now, right now. Lakini kwa sababu sasa. After God has spoken to Jeremiah. Baada ya Mungu kunenea Yeremia. I begin to understand. Nikaanza kuelewa. Who I really am. Mimi ni nani. By the time you understand who you really are. Wakati unaelewa wewe ni nani. When you leave this house. Unapotoka katika nyumba hii. Go and get married in Jesus' name. Nenda uolewe katika jina la Yesu. By the time you understand who you really are. Unakuwa umeelewa wewe ni nani. When you leave this house. Unapofika katika nyumba hii. Go and get that opportunity. Nenda ukapate ile fursa. Let that sickness see you. Nenda uone ile ule ugonjwa utoke. Let that economic situation rule over you. Wacha hiyo hali ya kifedha. You are bigger than that economic situation. Wewe ni zaidi ya ile hali ya kifedha. No economic of any nation can rule over you. Kuna hali ya kifedha ambayo itakuwa zaidi yako. Yet unakauka tu kwamba kwa kiwango hawezi hata lisha watoto wako. It must not be. You have to begin to understand. Yes. At the right in the beginning. Kwanzia mwanzo. In eternity. Paumelele. Thus saith the Lord. Anasema Bwana. And I shall supply. Nitaachilia baraka. The desires of your heart. Nitajazia baraka za moyo wako. The desires of your heart. Hata matarajio matamanio ya moyo wako. And my God. Wangu. Shall supply. Atajazia. All the desires. Matarajio yote. Of my heart. Ya moyo wangu. According to his riches. Kulingana na utajiri wake. In secret places. Kwa hali gile ya ujia ya ukisani. The Bible says. Bile nasema. Whatever God. Kila ambacho Mungu. Has left in a secret. So chote ambacho Mungu ameweka katika siri. For his sons. Ni kwa sababu ya watoto wake. Romans chapter 8 verse 28 to 31. How I wish you begin in verses 26. I just want you to know who you are. Nataka uelewe kwamba wewe ni nani. Ulwa yaka simbendanga. Mumatinyu mumatoro. Kosi kali ya malai. Unze tulira. Yani mwiyaka kosi si shembenda. Kwa hiyo manone yote. Mimi hata sina wasiwasi. Abaerua. Mpendwa. Kata shika doko mshendo kungwa ta. Si kwamba mimi wachawe hawani jaribu. Oholo kwendo kungwa. Wajawe wanarusha uchawe wao. Lakini balokanga ya homako. Lakini wanarusha uchawe kwa mwamba ambaya hawezi tingizika. Eziendi homako. Mimi ni lile jiwe gumu. Likewise the spirit of our weakness, for we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit Himself makes intercession for us. Nekatakario roho mwene amanyire shola kuhonya mubudhaifu mwefu shichira F70 shukumanyireta kulakini roho ahusairanga. Now shichira sina roho ahusairanga. Kwa nini roho anapasana? I wish I spoke it in Kikuyu. Roho roho ahusairanga anatuombea. Unapata shingu lakini
Katokuru shira no menyata. Nikuwa mjinga tu na hata ujui kwa nini unaishi. Kulihodo muna kuruwe kata shira na menyata. Kuna watu hata waelewe kwa nini wanaishi. Obu hafa no choma kufitata obu chieni. Unamuka tu unaenda kwa ugali ambao umelala nini. Lakini omenya. Lakini unaishi. Unya matika isemere. Unya maji ya chemichemi. Isaindo kwa unjiromere. Katu ingine unamuka barabarani umelewa. Itisunati kuluma. Mosquito mbu wanakuma. Lakini obu hafa no oro mundu. Lakini unamuka ukiwa mtu. Obu lai mbele na nyuma. Una mbele na nyuma. Machiranga vado lusi. Unapalilia watu. No remeraba ndeme khoye. Unakata miwa. Nuachira abantu lipoka. Unapalilia watu hata kidogo. Lakini bana bali mu university. Lakini watoto wako katika chuo kikuu. Siri ni shina. Siri ni nini? Leo manya siri today. Unapojua siri leo. Yesaya kuikureshiriana. Mungu akufungulie milango. Now why is the spirit praying for us? Kwa nini roho anatuombea? Roho angelosaira kishingwa ta. Roho hawezi ombea mpumbavu. Roho asairaga wako here. Anaombea yule anayestahili. For us, groanings which cannot be uttered. Yes, I. And he that searches the heart knows what is the minds of the spirit. With groaning. With groaning. The manner of the prayer by the spirit. Hali ya wa maombi katika kiroho. It is by groaning. Katika hali ya kuugua. And the Lord subjected Jesus unto pain. Na Mungu akamweka Yesu chini ya uchungu. So that Jesus can groan in his spirit. Ili Yesu akakue katika kiroho. Can praying in spirit. Unaanza kuomba kiroho. Gabriel, there is a level you have to reach. Kuna kiwango lazima ufike. So that some things can work on the foundation. Ili mambo mengine yakafanyika katika msingi wako. The Bible says it is the man of the spirit. Ni hali ya roho. Kuugua. You see me on the road. Unaona kwa barabara. Nenda tena ute mikono. Ninatembea nikirusha mikono. Ne ute range. Kirusha miguu. Lakini bindi bi khorhanga msie. Lakini mambo yanatendeka ndani yangu. Ranga bana banche. Naombea watoto wangu. Ndi ranga transforming grace. Ninalilia transforming grace. Ndi ranga Gabriel. Ninalilia Gabriel. Ndi ranga chefu. Ninalilia chama. Ndi ranga mama Beatrice. Ninalilia mama Beatrice. Beatrice mwenye shamanyi reta. Na Beatrice mwenyewe hata ajui. Unende bindi bi khorhanga. Kuna mama ambaye anaendelea. Mama wa Beatrice. Kwa maisha ya Beatrice. Na para fitre butwa. Na nafikiri amekuja tu. Fitre butwa tawe. Haijakuja hivyo tu. Ulina ndio mundu ranga. Kuna mtu anaugua. Mundu ranga. Kuna mtu analia. Sharine the description about you tawe. Ajielewe kuhusu wewe. Abla mauwa kama nyele huiwe tawe. Ana maneno anayojua kuhusu wewe. Lakini ndio langa. Lakini analia. I have seen it in my house. Nimeona maisha. My wife takes the book. Bibi yangu anachukua kitabu. That has the names of the members of this church. Ambaye na majina ya watu kanisani. And she's left alone in the sitting room. Anabaki peke yake katika sitting room. Just like anaanza tu kuugua. Anaugua. And in the morning. Asubuhi. Chairman sends the tithes. Chairman anatuma fungu la 5000. Ya 5000. He has made a profit. Amepata faida. Ya 5000. And in the morning. Asubuhi. Silas gets a job. Silas anapata kazi. And in the morning. Asubuhi. And Silas thinks. Silas anapata. Because he applied. Ni kwa sababu ali apply. The application. Sio kwa sababu alikuwa ameingia. The application was the procedure. Ilikuwa tu haja kupotea. Lakini kuna mtu analia. Anaugua. Hallelujah. Speak it. And Pastor. He that searches the heart and he knows what is the mind of the spirit. Yes. Because he makes intercession for the saints he according knows. To the will of God. He knows the Papa. Mind sanajua nia of the spirit. Ya roho. He that searches the heart. Aye anayepeleleza roho. He knows. Anajua. The mind. Nia of the spirit. Ya roho. Job cries out. Ajupa kalia. And he says. Na akasema. In the all of this frustration. Katika hii hali ya machukizo yote. My wealth is gone. Utajiri wangu umeenda. My wife is gone. Bibi yangu ameenda. Children are gone. Watoto wameenda. My name is also gone. Jina langu pia limeenda. Rabababuse. Alaba. Now when I look on the left. Ninapoangalia mkono wa kushoto. I don't see him. Sioni. When I look on the right. Ninapoangalia mkono wa kulia. I don't behold him. Hata simoni. When I look up. Ninapoangalia juu. I don't see him. Simoni. When I come down. Ninapokuja chini. I cannot behold him. Siwezi hata nikamuona. He knows. Lakini the way anajua. I take. Vile mimi ninavyojua. What a wonderful thing to know. Jambo la ajabu la kujua wewe. The Lord knows the
the way. Because there is something special about where you came from. We call it the identity. Ambayo wewe inakuhusisha nayo. Unosha romsiani wa ngeti tawe. Eh, huyu si kijana wa ngeti. Kuna identity flani. Kuna njia moja pale. You connect anga nende alia. Ambayo inakuhusisha wewe na pale. Abadi bado mtume ndio mama mbili. Aha. Amen. Kuna kitu ambacho kinakuconnect pale. Where you belong. Kila ambacho unahusu. You are carrying a certain chip in you. Umebeba kitu ndani yako. A certain program in you. Kitu program fulani ndani yako. That when something happens on your marriage today. Ambapo kitu kikitendeka katika ndoa yako leo. It communicates. Inazungumza. The heavens are offended. Mbingu kule juu zinagadhabishwa. When someone bewitches you. Ambapo mtu anakuendea uchawi. The heavens are offended. Mbingu zinagadhabishwa. Because it is he. Kwa sababu ni yeye. Searches the heart. Ambaye upeleleza. Knows the mind of the spirit. Anajua nia ya roho yake. Hallelujah. Finish it. For whom he did foreknow, he also did predestination to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. Look here. To whom he did foreknow. Kwa yule aliyemjua mwanzo. Opara wa manya. Mhm. Wange shia manyere wala manyori. Mhm. Beru na shia manyere ta. Akumanyere ta. Haikujui. Mama wange ya manyere kwa. Mama yake mchungaji hanimjui. It is very interesting. Ya kufurahisha sana. How I relate with my mom. Lakini shia manyere ta. Anielewi. Hanijui. Hanijui. Now, to him he did foreknow. Kwa yule ambaye alimjua mwanzo. What did he do after foreknowing? Yani yama nyama pema. Alinijua mapema. Jeremiah 1 iboreriena. Jeremiah 1 anasema namna gani? Neshi rohulonga munta ya mama o. Kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako. Ntakumanya. Nalikujua. Eh. Yes. Neshi rohula munda ya mama uo. Kabla ya kutoka katika tumbo la mama yako. Ntakuvita. Ehe, nalikutakasa. Lano la, you are losing control. Wewe unatoka katika njia. Shichira okurulanga. Sababu hujui pale unakotoka. Let me tell something about woman arulanga. Wacha nikwambie kitu kuhusu pale mtu anapotoka. America linenda amani. Majina yana nguvu. Batimayo unenoa mlanganga. Umhaba. Batimayo gani mnaangalia? Habanga Batimayo mwana wa Timao. Batimayo mwana wa Timao. Elira rino rimoimba lihuwa. Jina hili lina neno. Unani mnala ulena ukampa. Wabukua chenda kana merebli kusemusi. Wabukua liyukua natembea kama amelewa kile wakati. Nobu rabatu mkambi khanishima nyola ta. Kiambia watu mchungaji hawa nipati. Wakulanje papa wanje walo mezi. Wako watangulie baba yanga liyukua mlevi. Daoni watoto. Kweli nimeokoka. Lakini kushinene tinche no tishinyasi nchia. Lakini kuna safana bazi nanisumbua. Chicha amani kelira liria. Kwa sababu ya nguvu ya lile jina. No manya wawi buluwa. Unapojua kule ulikozaliwa. No huenda fulani kurula kumwayo kukua. Kuna kutetemeka fulani. Kuna toka katika wachia. Otia tawa webuluwa ilia. Unarudi kule ulikozaliwa. No kukula yosha wenyanga. Unachukua kile unataka. We are coming there. Let's finish now. Unarudi pale. Nana abolanga to them that he foreknew. Kwa wale alio watangulia kuwajua. Papu ilende mamu ilia valafuwa na bashiro huibula. Baba na mama wangekufa kabla ya kuzaa. Kabri ni hakunyolda te awundi. Kabri na ngekupata kungine. Ah, banishwa ulirata. Hawa wasiki. Mundo bulodibu nipwe shiingwa. Vetanga masika, vetanga mufiha lofi anko. Bulodibu shiingwa saidi. Kuna ushuhuda wa ujinga zaidi. Ongelatu msiani wasoma. Okay, fine. Masika ingo ilia. Unapata kijana kule nyumbani kwa mazishi. Abasiana bahogonda ba esbungua opportunity yongo introduce the rest of the siblings. Vijana wa viongozi ndio wanapatiwa nafasi ya kuwaleta hawa wengine ambao ni wafuasi wao. Lano nyola za chairman nendo mbiri kwe kunokosi nenda masomo kana kosi surely for Christ sake asinjira ndi microphone mubulodi na hola ba papa. So kalimani mtu wa Mungu. Unapata chairman anasimama katika na umwili wake wote anasimama kwa mazisha anasema akina baba. Ba mama. Akina mama. Basenje akina shangazi nende bali yabo sabetro khonyo kwe khosyo msiani wepo kona tindolo ndaka bashisa mlebe mwezi na wale watu wamekuja kusaidia kwa mziba huu na wasalimia habari zenu. Listen to me, there is something here. Nisikilize kuna neno hapa. And you hear him say. Na unasikia anasema. Esieni demerano. Vile nilivyosimama hapa. Demerano kama mwana mkulu. Ninasimama kama kifungua mimba. Esiendale era mama. Ningeua mama. Bana ba hebulweta. Hawa wangezaliwa. Shote wireho. Siwende uwe. Ndale era mama.
Anazaa watoto ambao ni wapumbavu. Bana ba ubana. Watoto ambao hawana mwelekeo. Bandi na balalu. Wengine ni wazimu. Shichira shitaisha ya ine shira shivolanga. Kwa sababu ile mimba aliyoavya inanena. Na sidahora shina papa na mama. Nilimfanyia nini baba na mama? Banye mahubu yangu bo kumenya. Wakanizuia wakaninyima maisha ya kuishi. Na nyemwite mmenye. Na nyinyi mnakuja kuishi. Aisengele kurusibwa. Siwezi nikaaviwa. Na nyemmenyeta. Na nyinyi mnaishi. Lano mbora kwa denye urebe urebe irebe. Sasa nitaka nikuulize swali. Loko lango lera mama bana ba hebulota. Unaposema ningeua mama hawa wangezaliwa. Eshitaishi no shibolanga ni shiri yena Irene. Damu hii inanena ikiwa wapi Irene? Shiriwa mama. Yuko kwa mama yako? Shiriwa mama ta. Haiko kwa mama. Shirabu ndita. Kuna mahali ipo. There is a place. Kuna mahali ipo. There is a place that I want you to log in. Nataka and you will. Leo. Mom, you will log in. Utajua. There is a place. Kuna mahali. That you have to be careful about. Lazima uwe mwangalifu sana kuhusu. That place is bigger than time. Mahali pale ni pakubwa zaidi kuliko wakati. It is called eternity. Inaitwa umilele. Now to those he foreknew, he did something. What did he do? Kwa wale waliowajua. He also did predestinate to be conformed to the image of his son. He also did predestinate so that they can get to conform to the image of his only begotten son. Amen. He also wapangwa mapema. Tulipangwa mapema. Hallelujah. Now I know. Sasa ninajua. This thing. Jambo hili. Has not begun today. Haijaanza leo. It began someday. Ilianza wakati fulani. Somewhere. Wakati fulani. I existed before. Niliishi kabla. I was ordained a preacher before. Niliwekwa wakfu kabla. Though I am a professional teacher. Hata kama mimi ni mwalimu. Though I've been in the media. Hata kama nimekuwa katika vyombo vya habari. I have a feeling. Hata mimi nina I wasted my time. Nilipoteza wakati wangu. Because I was operating in time. Kwa sababu nilikuwa nikifanya kazi kwa wakati. Based upon the requirements of the calendar. Kini kulingana na kalenda. Not knowing. Bila kujua. That I was predestined. Bila kujua kwamba nilikuwa mwanzoni. Nimepangwa mapema. I was ordained a speaker of the word. Nilikuwa nimepangwa mnenaji wa neno. I was sanctified right from the onset of time. Niliwekwa wakfu kuanzia mwanzo wa uumbaji. I'm yet to come there. Ninakaribu na kuja pale. The accidents that I'm going through. Ile ajali ambayo ninapitia. It was a way. Ilikuwa tu ni njia moja wapo. God created a way. Mungu kuumba njia. By which he can draw me nigh to him. Ili anilete karibu na yeye. So all things work together for good. Mambo yote utendeka kwa wema. To them that love the Lord. Kwa wale wanaompenda Mungu. And are called according to his purpose. Na wameitwa kulingana na kusudi lake. It was a way. Ilikuwa ni njia. By which God will teach you the manner of prayer. Ambao Mungu angekufundisha njia ya maombezi. To raise the standard. Kuinua kiwango. Because the enemy is cunning. Kwa sababu adui anakuja. Every now and then. Kila wakati. He is revolving. Anarudirudi ya kirejea. He is in a man of evolution. Anaendelea tu kujiuza. Anajigeuza geuza. Anajigeuza geuza. You have to raise the standard. Lazima uinue kiwango. Nashukuru Mungu ulikula sakramenti. Amen. Lakini sasa toka hapo. The kind of the enemy that is coming in. Kile kitu adui ambaye anakuja sasa. The Bible says. Biblia inasema. He is as a flood. Ni kama dhoruba. Now this time. Sasa wakati huu. You don't need the sacrament. Hauhitaji sakramente. You need the standard of the spirit to be lifted. Unahitaji kiwango cha roho uinuliwe. For when the enemy shall come in. Hata wakati ambapo jinsi adui atavyokuja. Like a flood.
kama dhoruba, when simply means whether you like it or not, he shall come. Inamaanisha kwamba upende usipende atakuja. He shall come. Atakuja. My brother, the enemy shall come. Atakuja ndugu yangu. You may not know how he is coming. Uenda usijue atakuja namna gani. You may assist your auntie with the money for school. Unaweza saidia auntie yako karo ya shule. That the enemy comes. Kupitia pale adui anakuja. The enemy shall come. Adui atakuja. Raise the standard. Inua kiwango. There's something I'm feeling. Finish up. Kuna kitu ninahisi. Malizia. I'm explaining the word predestinate. Kabla. Naeleza jambo hili kabla. Kupangwa kabla. Kupangwa kabla. I gave an example. Nilipeana mfano. While I was a teacher in school. Wakati nilikuwa mwalimu shuleni. As a head teacher, I had the privilege. Kama mwalimu kuni nilikuwa na nafasi. For sending these children. Kutengeneza wanafunzi. So I get a child here. Pata mtoto hapa. I know we are served tea without escort at break time. Ninajua tumepewa chai bila escort wakati wa break. Then I tell the child. Naambia mtoto. Take this 20 shillings. Chukua shilingi 20. Go to the shop there. Nenda kwa duka. Outside the gate. Huko nje ya lango. Buy me one chapati. Niletee chapati moja. The child goes. Mwanafunzi anaenda. I don't care what will happen to him. Sitaki kujua ni kitu gani kitatendeka. Get me. If you are getting this, lift up your hand. Inua mikono yako. Nipatie nafasi uelewe kule ambako umezaliwa. I've sent this child out. Nimetuma huyo mtoto nje. I know one thing. Najua jambo moja. At the appointed time. Kwa wakati uliofaa. Emanyere murumere yangu ri chapati. Ninajua nimemtuma anunue chapati. What he will do with the chapati is none of my business. Kila ambacho atafanya na chapati hata mimi sihusiki. I just know one thing. Najua jambo moja. The chapati must arrive my table at the right time. Lazima ilete chapati kwa meza yangu kwa wakati unaofaa. Angelo kuikutumula na chendanga manakuwe. Anaweza jikwaza akaanguka chini. Literally angelo huayo hakusharengeli kwe. Kucha inaweza toka kwa kidole ikaanguka kule. Lakini shifinyasi hata. Lakini hainihusu mimi. I'm talking about the processes of life you are going through. Ninaongea kuhusu hali ya maisha unayopitia. Jopole, shifinyasi hata. Hainuhusu mimi. Kulogobera alindo authority yanje kama head teacher. Kwa sababu anaruhusa yangu kama mwalimu. Angalogoti kuruka gate. Anaweza akaruka gate. Angalogobera mgate bila kwa sababu yangu wa gatekeeper. Anaweza pita kwenye lango kuu bila ruhusa. Angalogoitande chapati mclass. Anaweza kuja na chapati darasani. Amanyiro abana mclass. Aonyeshe wanafunzi darasani. Ndio the master mlambali tange chapati ya 20 po. Kwamba ni master mzima anakula chapati ya shilingi 20. Nyasi hata. Hainijalishi. Eshomo ndute shere chapati uli akole rose kangora. Kila ambacho yule aliyepika chapati mimi sijui. Okutira mmolo nanyoba busie. Aha, hata akishika kwa pua na unga mimi sijui. Shifinyasi hata. Mimi aisumbui. Semanyireta. Mimi ninajua. At the appointed time. Kwa wakati unaofaa. Ichapati laba kumesa. Chapati itakuwa kwenye meza. Because I have predestined to this child. Kwa sababu nilijua mwanzoni mwake. Hiyo watu sasikini wanakaa kangumu. Are you getting something? Yani umepangwa, nimekupanga. Umepangwa. Mamu ni ya kupraisi mbubo. Mwana wanja raza shitere. Yengedi masa. Ese mreba salire wala. Nezumu kuisie. Akisema mama kianza kusema. Basta mchungaji mwalima tamuza. Mindyo ni muangusha kweli. Ese mrumere ya nguri chapati. Mimi nilimtuma nile chapati. Emanyire wembere ni mrumanga. Ninajua pale ambapo nimemtuma. Wembere. Mahali ambapo nilikuwa. Hande manyire we murumere. Na ninajua kule niliko mtuma. Esi horaganga karano. Kinacho tendeka hapa katikati. Sisi nyasi njeko nyasae. Ta. Haisumbui Mungu. Nani wahanzo kunyona. Asa umeanza kuelewa. Airini wahanzo kunyona. Airini umeanza kunielewa sasa. Amen. Amen. Doris. Efi horaganga kare. Filaba finya sinja nyasae. Vile vitu ambavyo vinatendeka katikati wapo vingekuwa vinamsumbua Mungu. Obolera ngo mwana wa president. Ungekuwa unamlea mtoto wa rais. Lakini kuna kumera bi khoda kaka sana. Lakini kwa sababu vile ambavyo vinatendeka hapa chini. Ni vesha. Ni vya dunia. Hadi sasa ndio fifio. Wakati mwingine ni vyako. Ungeona kuna kaka smart choke. Unaweza acha hata yule smart choke. Baka mwa hazo kunyona. Kusoma ndio bila nisoma fanya sijawa nyasaye ta kusoma na kutosoma hata imsumbui Mungu bulibundana hapa ndio degree ta kila mtu angekuwa na degree hapo fanya sijawa nyasaye ta haisumbui Mungu ndabere nende. I was in Isli. Nimekuwa pale Isli struggling to turn my car. Kijaribu kupindua gari langu. You know Isli people,
the population, you know. So in the process of turning, there was a certain guy with a mkokoteni. Full of water. And you know, drivers of Betahomo Kiburi Flan. Gabriel Alabakatiata. Gabriel Swadanga. It's a language ya drivers. Akifanya hivyo hajakutusi. Hajakutusi akifanya hivyo. Okay, ne shitushi mbwa kwa yeye lakini sa achievement kwa yeye. Mama shwe rusi yenge indika. Ni chumba cha mbwa mama, sio mko kiendesha baisikeli. Kwa rusi yenge indika, na mmoja kwa yeye hatoka kalia. Kadabala ange shitushi mbwa. Amena mbaloka yombolwa. Ulikuwa ukiendesha baisikeli mtu akupatia gari hiyo ndogo lakini hata hivyo wewe umesonga mahali. You get it? Naam. Look at what is happening, brethren. Angalia kile ambacho kinatendeka wangu. In the process of struggling to turn hii gari ya wenyewe hii, katika ile hali ya kujaribu kupindua gari, mtu wa mkokoteni huyo na huta asikii. Mtu wa mkokoteni napiga nini asikii? Shindishimbora. Kula mtu akatiwa bora ina. Toka kitu kikaniambia kwamba toka kwa gari uongee na yeye. Nikatoka. Kwenda kumwangalia hivi. Ndireba, mtu nafu anawe manyere. Akasema, ah, huyu mtu kama ninamjua. Nalo manyere, sometimes wabetanga they fear. Yo hubo wala nendo umundu, na handa hundi shu manyere ta, hadisa hido manyere, olanga hubo in between ita. Wakati mwine unakuwa na uwogo kuongea na mtu labda unamjua, na labda humujui, unapapa pale katikati. Nifinya siya, nendo la hundi, nempo lai na yange lo kunyeka. Wakati mwine kanisumbo, nikaona nikiongea naye labda tantusi. Ndariyo kunyekwa. Naogopa kutusiwa. Sindario nyeko. Naogopa sana. Dana mbola, the handik semuluya. Nikasema kwamba wacha nijifiche kwa kiluya. Nala romu luya tao shemanyereja. Kama si mluya basi, mimi si mjui. Na se, bana shuru siya hano indekayo ino bwana. Bana, si utoe hapa mkokoteni wako bwana. Haya, nenyo la ulire. Kapata kwamba ameelewa. Ndi sudo. Kashituka. Hula no humure ngobulei. Kuangalia vizuri. Nenyo la no mwana wa papa wanche undi in the extended family. Kapata kwamba ni mtoto wa babangu mwingine katika familia ile yetu kubwa. Cousin wanje. Eh, binamu ya mchungaji. Akusinja maji. Anauza maji. Okay, shendo bereta. Sikatai. Mnangi lo kukusia maji. Sasa anaweza uza maji. Mnangi lo kukusia kahawa. Anaweza uza kahawa. Bibi bino kushukulanga. Tunanunua. Bibi bino kukulanga. Eh, tunanunua. No mndacha karanga hapo. Ndipo shindishi bulungwa. Lakini eshindisha inyasi ya sana about this brother. Kitu ambacho kilisema kuhusu ndugu huyu. Bwana alinde degree. Ako na degree. Bana intu yabo yospe. Uyu jamaa nyumba yao yote. Abla ho homu duwa litingi namba tuta. Bospe namba one. Hamna mtu aliyekuwa nambari ya pili. Wote walikuwa nakuwa nambari ya kwanza. Lakini hoba some babiramarebo. Papa wabayabai ranga inzaka. Lakini kabla wasome ndio wapite mtihani. Baba alikuwa anawapatia bangi. Abala ndaba rulai ngopa mangire she uembo walanga ho. Uh-huh. Ashibanga alia humuanda. Yeah. Papa wa mwayabai ranga inaka. Baba yao alikuwa na wachunia banki. Abana bali healthy. Watoto walikuwa na afya. Omundi yeta kuskuli. Mtu akikuja shuleni. Simoni tia hanginga tingwe. Macho ni mekundu kama ya chui. Alengangu ulenga mchu. Ana hindi ule tari. Ana amekodoa macho hivi. Oparashi bila kwa shanyola hivyo. Unafikiri hakuna kitu ambacho anasikia. Lakini nyangalo anywe rinzaka. Siku amevuta banki. Mol concept imrata mahono. Mamba haya yote anayaelewa. So theory zote zinapita kwa mikono. Concept to use boil slow whatever. And explain. Anazipata zote. Na hapa namba 1 bwana. Anaenda anakuwa nambari ya kwanza. Watu wa Mungu. Wapendwa. Kumenyoro bila hiyo kumuyomba. Tumeishi vyema kuliko wao. Shamba na kusema tena shilingi vita. Sisema kwamba kuuza maji ni kitu kibaya. But shola baderua. Vile walilelewa. Shinde expecta akusia maji. Sikutarajia kwamba auze maji. Bwana uno ni daktari. Jamaa huyu ni daktari. Ano mbiri kwa were. Bwana walina mna hii. Mwili umechapa. Jamaa ambaye alikuwa mnene. Dana lola. Sasa ona. We are doing well. Tunafanya vyema. Because. Kwa sababu. Hulinende shilishi holeshe mfue.
Kuna kitu ambacho kilitendeka kwetu. Eshele mwaleshe muyeta. Ambacho kijatendeka kwao. Mufwe. Kwetu. John Paul. Mufwe. Kwetu sisi. Kumaro kumanya. Tumeshajua. Ewa kuhibuluwa. Pala ambapo tumezaliwa. Nuhibira wawo hibuluwa. Kisahau kula ambapo umezaliwa. Sholola woti itangata. Utafika kule unakoenda. You must have clapped for me now. Amen. Noira webro webloa. Ukijaribu kusahau kule ulikozaliwa. Mwana wewe, sholola woti tangata. Hautafika kule unakoenda. Cheka uchakuu ya identifier. Jaribu sana uanze kujihusisha. Now finish it up. Malizia. I'm talking about predestination. Ninazungumzia kuhusu kwamba what did he do then? So that they may conform. Ili wao wakajiumu. You see me heal the sick. Unaweza ukaponya wagonjwa. As Jesus heals the sick. Vile Yesu aliponya wagonjwa. Because I have conformed. Kwa sababu mimi nimeumbwa. I pray for you. Ninakuombea wewe. And you are delivered. Wewe ukakombolewa. Because I have conformed. Kwa sababu mimi nimebadilishwa. Not to any other image. Sio kwa viumbe vingine. But as the son of God. Kwa sababu ya mwana wa Mungu. Paul sounds and says. Paulo anasema that I beseech thee brethren. Ninawasihi enyi wapendwa. By the mercies of God. Kwa ruhuwa kwa rehema za Bwana. Do not conform. Musije mkabadilishwa. To the systems of this world. Kwa mitindo ya ulimwengu huu. But day by day. Lakini siku baada ya siku. Seek that you may conform. Ninaomba kwamba mkahusishwe. Somebody stand up on your feet. Mtu asimame katika miguu yake. Seek that you may conform. Ninaomba kwamba ukabadilishwe. To the will. Kwa mapenzi. Of he that created you. Kwa yule ambaye aliwaumba nyinyi. When you conform. Unapobadilishwa. You start doing what he does. Kwanza kufanya vile ambavyo anafanya. You pray and you are answered. Unaomba na unajibiwa. Because that is what he does. Kwa sababu hiyo ndio anafanya. You declare and the things happen. Unatangaza na mambo yanatendeka. Because that is what he does. Kwa sababu hivyo ndivyo anafanya. You break curses. Unavunja laana. Because it is in his DNA. Kwa sababu iko katika damu yake. Somebody, somebody, somebody. Hallelujah. Somebody, somebody. Hallelujah. Finish up now. Finish up after that one. And whom he called them, he also justified. And whom he justified them, he also glorified. And to them he foreknew he called. Aliyowaita. To them kwa wale, he foreknew. Aliyowajua mwanzoni. He called. Aliwaita. And after calling them. Baada ya kuita. What did he do? He justified them. Aliwahesabia haki. To justify. Kuhesabia haki. Just as if. Ni kama tu ni kana kwamba you had not sinned. Hukuwa umetenda dhambi. Webulwa munzi imbotoha. Umezaliwa katika nyumba ya mambo mema. Well with you. Lakini ni heri na wewe. Because you are justified. Kwa sababu umehesabiwa haki. Baba na mama baholo lukano. Baba na mama walifanya mithali. Ne back ya birwa ina law. Na wakazikwa nayo. Because lwani mwaibu yihongo. Kwa sababu ulikuwa kwa aibu kubwa. Lano litsaba eshinyasi shitse hunzu. Ikawa kwamba laana ije katika nyumba yenu. Abana bafua bataha. Wana watoto wakakufa. Abana wanasoma tao. Hawakusoma. Abandi bakusie mikunda. Watu wakauza mashamba. Abandi batonyeni na makunda. Watu wakabaki na vidogo. Shamba bakole ndo mundu wo kubaridha after tao. Wasiwe na mtu wa kurithi wao. Listen to me. Sikilize sasa. You qualify that judgment. Wewe unastahili hiyo. Lakini leo you are prosperous. Wewe unaedawiri. Because you have been justified. Kwa sababu umehesabiwa haki. Shenywe tanga malua tao. Sinyi pombe. Chola inzu ya buko inywe tanga malua. Kama vile nyumba ile inakunywa. Because I have been justified. Kwa sababu nimehesabiwa haki. Ayeru wa shumala lande ebu luayo. Usione hata nimezaliwa kule. Shumala lande ebu luayo. Usinione kwamba nimezaliwa kule. Lano sisi ni kombanga busa tao. Si kwamba nesitamani busa. Munde rano busa nesala. Ukiniletea hapa mimi natapika. Munde rano malua nesala. Ukiniletea natapika. Because I have been justified. Kwa sababu nimehesabiwa haki. Intulume ya banu mira. Hata kifafa mbao alinisukumia. Lano shiruo tao. Haiko tena. Because lande manya wandi ebu luwa. Kwa nilipojua nilikozaliwa. I have been justified. Nimehesabiwa haki. Obutaka bariba numera. Maskini ambao alikuwa ametumia. Lale nina mapesa. Saini kuna pesa. Abana mbushina tawe. Si kwamba ni nini. Shichira I have been justified. Kwa sababu nimehesabiwa haki. Inda kama ibo langa. Bile nasema. After he justified baada them. Baada kuhesabiwa haki. He glorified them. Aliwapa utukufu. He glorified them. Aliwapa utukufu. He glorified. Aliwapa utukufu. Today I'm admirable. Leo mimi natamaniwa. Because of the glory. Kwa sababu ya utukufu. I walk in levels. Natembea kwa viwango. Because of the
glory. Today I'm a healing agent of God on the face of the earth. Because I've been glorified. Tonight, listen to me. The Bible says, and my God shall supply all my needs according to his greatness, according to his riches in glory. Kama kuna chochote Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako, basi anaenda kufanya kwa sababu ya utukufu. Hallelujah. Mungu akulange vyakula vya damu. Hallelujah. Hakulange michele. Hallelujah. Hakulange wali. Hallelujah. Hakulange nyama. Hallelujah. Mungu akulange pesa za watu. Yes. Mungu anakulanga utukufu. Anakula utukufu. Laiti mtu angefungua moyo, Mungu apate kuchitukuza na maisha yake. Yes. Ilo swala la magonjwa. Yes. Ilo swala la operation. Hallelujah. Ilo swala la upumbavu wa watoto. Ilo swala la changamoto ya mema. Laiti ungelifungua mlango katika moyo wako. Yes. Mungu apate kuchitukuza. Yes. Ninasikia kariga anka ya kiroho ya kwamba Bwana anafungua malango. Anafungua katika maisha yako. The name of Jesus. Ambayo kupitia kwayo. Yes. Anaenda kuchitukuza. Yes. Anaenda kuchitukuza. Anajitukuza. Mtu mwambie Bwana. Mwambie Bwana. Ninafungua mlango. Hallelujah. Katika njia ya toba. The name of Jesus. Ninafungua mlango. The name of Jesus. Katika njia ya maombi. The name of Jesus. Ninafungua mlango. Yes. Katika njia ya ya kufunga. Ili baba Bwana upate kuchitukuza. Zakalaba. Ukalaba. Sikalaba. Zakalaba. Mabuzi kalaba. Talaba. Zikalaba. Now I know. Now I know. Now I know. I had been planned. Now I know. Ninajua sasa. I had been predestined. Kwamba mimi nilikuwa mwanzo. Now I know. Ninajua sasa. I had been programmed. Nilikuwa nimepangwa. Jeremiah. He tells Jeremiah. Jeremiah. He tells Jeremiah. Anamwambia Jeremiah. He tells Jeremiah. Anamwambia Jeremiah. Before, kabla I created in your mother's womb, I knew you. Nalikujua. You existed with me. Uliishi kwa mimi. I had a plan with you. Nilikuwa na mpango na wewe. I have an agenda with you. Nilikuwa na agenda na wewe. On the face of the earth. Hallelujah. Before you came, kabla uje, out of your mother's womb, nilikuwa katika tumbo la mama yako. Nilikutakasa. Neno lolote. Neno lolote. Ambalo lilitambukwa na wakunga wa shetani. Hallelujah. Katika uzao wa kwenu. Yes. Wakati ulipozaliwa kupitia kwa njia ya jina ama ile activity ya kuzalisha. Yes. Ambalo limeharibu utukufu wako. Ninalivunja kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Aina yote ya matawa za manyasi. Yes. Ambazo ulitemewa. Yes. Masindano ulidungwa. Yes. Manyembe ulichachwa. Yes. Majivu ulipakwa. Yes. Matano ulingezwa ndani. Yes. Kupitia kwa kumwaga hiyo damu. Yes. Natangaza kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Ninakuondoa kwayo. Naondoa. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Ninakupatia utakaso. Yes. Pokea utakaso kwa jina la Yesu. Pokea utakaso. Pokea utakaso. Utakaso kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Na kuhesabia haki. Yes. Maandiko yanasema, nasema, even when the devil accuses us before the Father, every morning and every evening, he ascends and descends heaven to accuse us before the Father. Yes. Lakini maandiko yanasema, nasema, Yesu amesimama pale kama wakili, ananena kwa niaba yetu mbele za Mungu Baba. Yes, Lord. Na tunahesabiwa haki. Pokea haki ya Mungu. Ninaondoa uchawi kwa maisha yako. Jina la Yesu. Ninaondoa dhiki kwa maisha yako. Jina la Yesu. Natamka haki ya Mungu. Jina la Yesu. Natamka mwanzo mpya. Jina la Yesu. Natamka heri ya Bwana. Jina la Yesu. Natamka utakatifu. Jina la Yesu. Kurekebishwa kwa misingi. Jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya. Pokea. Pokea urithi wako. Pokea. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. I look into heaven again. Yes. I look into eternity. Tapingo. I look into eternity. The name of Jesus. Release what you deserve. Achilia. I release what you desire. I release that marriage. I release that love. I release that attention. I release that availability. I release that goodness. I release the fruit of the Spirit. I release availability. I release submission. I release commitment in the realm of the Spirit. The name of Jesus. I declare again, it is well with you. Yes. In the realm of the Spirit. Yes. My God, no link is on that. Yes. I look deep within the Spirit. Yes. And correct the foundation. Hallelujah. Of your life in the name of Jesus. I shall listen. Yes.
haijalishi walihusisha nini. Haijalishi. Hayo ni maoni yao. Yes. Hayo ni mawazo yao. Hallelujah. Sasa na yasambaratisha yote. Maana umeujua ukweli. Yes. Ukweli huku weke huru. Huru. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Now I know where to go. Of the Lord, the Spirit of the Lord. Baza, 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 ba. Rika po zalaba, zalaba, zalaba. Na kivuli cha mtoto wake cha mwana wake, he might be the firstborn among many brethren, ila akawa kifungua mimba kwa wapendwa wengi, and whom he predestined, na wale aliowatanguliza, these ones he called to them, aliwaita, and whom he called, na wale aliowaita, this he also justified, aliwahesabia haki, and whom he justified, wale aliohesabia haki, this he also glorified, aliwatukuza. And he says, anasema, what then? Nini tena? What then? Nini tena? Shall we say to these things? Tasema kwa haya yote. If God is for us, wapo Bwana yuko nasi, who shall be against us? Nani atakayekuwa kinyume nasi? We are bigger. Sisi ni zaidi. We are bigger. Sisi ni zaidi. We are carrying what the nation needs. Tunabeba kile ambacho mataifa yanahitaji. You are predestined to be here today. Wewe ulitangaziwa mwanzo kuwa hapa leo. Ulitangaziwa mwanzo kuwa hapa. Stop fighting your wife. Wacha kupiga bibi yako. You are predestined to have her. Ulipangiwa mwanzo kuwa na yeye. Hallelujah. What then shall we say to this thing? Je, tutasema nini tena kwa haya yote? If God, kiwa Bwana,
thee for us. Akiwa upande wetu. Who shall be against us? Ni nani atakuwa kinyume nasi? Maandiko yananiambia. The angel of the Lord. Malaika wa Bwana. Appeared unto Gideon. Alimtokezea Gideon. As a remnant. Kama mabaki. In the activity of gnashing the wheat. Katika ile hali ya kupepeta mgano. The Bible says. Biblia inasema. Of course that activity simply means. Katika kile kitendo inamaanisha. What he was doing. Kila ambacho alikuwa anafanya. Was not an activity in his office. Haikuwa kazi ambayo ilikuwa imepangwa katika ofisi yake. He was misplaced. Alikuwa amewekwa kando. The activities was working all. Ile kazi aliyokuwa anafanya. Was an activity that came as a result of desperation. Ilikuja tu kwa sababu ya kugadhabishwa na huzuni. What I would otherwise call the alternative way. Ile njia ya kusema plan B ama njia nyingine. You are created glorious. Wewe umeumbwa kwa utukufu. But you are living the life of the alternative. Lakini unaishi maisha tu ya kujaribu pande mwingine. Unachenda sana kusema honye. Unatembea tu kiuza miwa. Lakini sijali honye cha walonjo wata. Lakini sio miwa uliyoumbwa. You are created to add value to your family. Uliumbwa ili uongeze dhamana kwa familia yako. The life you are living. Lakini maisha unayoishi. You are created to drive. Uliumbwa uendeshe gari. To lead a humble family. Uishi maisha kuendesha familia nzuri. But the kind of the happenings in the house. Lakini maisha ambayo yanaendelea kwa familia yako. There is a result of disconnect from the source of supply. Ni kwa sababu ya kujitenga na yule chanzo cha kuachilia baraka. Lock into the spirit. Jikonnect pamoja na roho. Listen to me. Nisikilize ndugu. At this Gideon. Na huyu Gideoni. When the angel of the Lord appeared to him. Wakati malaika alipomtokezea. And he told him. Akamwambia. Mighty man of valor. Wewe ndugu ambaye una nguvu zaidi. That which the angel of God is defining about Gideon is something that Gideon never knew he had. Zile sifa ambazo Gideon anapewa hakujua kwamba alikuwa na hizo sifa. He is bigger. Ni zaidi. The guy is in exile. Jama huyu ako kwenye jela. Yet he is a man of valor. Ili hali yeye ni mtu mwenye nguvu zaidi. You are the deliverance of and for Israel. Wewe ni mkombozi wa Israeli. But you are in exile. Wewe ni mfungwa. What are you doing here? Unafanya nini hapa? You are supposed to be helping them. Unastahili wewe unawasaidia wao. It is you with the solution. Ni wewe una suluhisho. The devil has blindfolded you. Shetani amekufunika macho. Now because 2-3 men have rejected you. Kwa sababu watu wawili wamekukataa. You have accepted. Umekubali. That the devil covers you with the veil of ugliness. Kwamba shetani amekufunika na vazi la aibu. Ya surambaya. So that even the one you have right now. Kwa ile hata ile ambayo uko nayo sasa hivi. You know he loves you. Unajua kwamba anakupenda. And you love him too. Na unampenda vile. But there is tension. Lakini kuna wasiwasi. Because of the feeling. Kwa sababu ya kule kuhisi. What if she discovers? Kwamba anapogundua. What if he discovers? Japo atagundua. You don't belong there. Wewe usishike. Come out. Toka. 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 Gideon began excuses. Gideon akaanza kuwa na visababu. I'm from the least tribe in the house of Israel. Ninatoka kwa familia ndogo sana Israeli. I don't have what is necessary to face the enemy. Sina kile kinachohitajika mimi kukupana na adui. That's why I'm here to serve them. Nipose mimi niko hapa mimi kuwahudumia. But Gideon says, the angel of God tells Gideon. Malaika wa Mungu akamwambia Gideon, go, nenda in this strength. Nenda katika hii hali. Go in those strengths. Nenda katika hiyo hali. Go with that idea. Nenda tu na hiyo nia. Go with that ability. Nenda tu na huo uwezo. And all the Midianites shall be brought down. Na Midiani wote wataletwa chini. Go with that knowledge. Nenda na hiyo akili. Go with that level of prayer. Nenda na kile kiwango chako cha uombezi. Go with that manner of intercessory. Nenda na hiyo hali yako ya uombezi. Go with that gift of the spirit. Nenda na hiyo karama ya roho. And you shall kill all the Midianites in the name of Jesus. Na utaua ma Midiani wote katika jina la Yesu. Somebody wake up in the name of Jesus. Mtu aamke katika jina la Yesu. Even as I finish up. Ninapomalizia wewe kwako. Now you understand who you really are. Sasa unaelewa wewe ni nani. Based on what the Lord is speaking. Kulingana na kile ambacho Mungu ananena. Based on what the Lord is speaking. Kulingana na kile ambacho Mungu ananena. You are bigger than you think. Wewe ni zaidi jinsi unavyofikiria. So that I pray with you. Simama ili tuombe pamoja na wewe. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Rababa boseke.
You are bigger than you thought you were. I am older than the calendar. Mimi ni zaidi ya kalenda. I'm not what the world thinks. Mimi sio vile dunia inafikiria. Says or imagines I am. I am not what my name says I am. Sio vile jina langu linasema mimi ni. I am not what Abashibanga says. Sio vile wale watu wa nyumbani wanasema. I am not what the devil or the kingdom of darkness says. Sio vile adui wa kusima anasema. I am not what my mother imagines that I should be. Sio vile mama yangu anafikiria na staili kuwa. My wife could be having an idea about me. Mke wangu anaweza kuwa na namna kuhusu mimi. But I'm above that standard. Lakini ninazidi hicho kiwango. I'm not the picture of failure. Mimi sio picha ile ya watu wa kuanguka. I'm not adulterous. Mimi sio mtu mkahaba. I'm not a fornicator. Mimi si mtu wa mzimu. I am a servant of God. Mimi ni mtumishi wa Mungu. I'm not what the unregenerated mind of any friend thinks that I am. Mimi sio vile watu wengine wanafikiria mimi nilivyo. I am bigger than you think. Ni zaidi vile unafikiria. Somebody should be believing to watu waamini pamoja na mimi. Lift your hands together. Inua mikono pamoja. As I confess this in this word. Na hapo aendelea kukiri neno hili. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. I am not what my father may have wanted me to be. Mimi sio vile baba yangu alitaka mimi niwe. I am not what my village wickedness wanted me to be. Sio vile wale wachawi wa kijiji walitaka niwe. Ikaboza kaya. I am not what the picture of the national economy of the land of Kenya may have fixed the people of this land to be. Sio vile economy ya Kenya na watu wa Kenya labda walikuwa wanafikiria kuhusu mimi. Not what I think I am by my mind. Sio vile ninavyofikiria nilivyo kulingana na akili zangu mwenyewe. I'm what the word of God says I am. Mimi niliko vile neno la Mungu linasema niko. I am an express image of Jesus Christ. Mimi ni picha ya taswira ya Yesu Kristo. I am a representative of Jehovah God. Mimi ni mwakilishi wa Yehova Mungu. On the face of the earth. Kwa dunia hii. Through Christ who strengthens me. Kupitia Kristo anayenitia nguvu. I can do all things. Ninaweza fanya mambo yote. I can achieve all things. Ninaweza pata mambo yote. None of my project is failing. Hakuna project yangu ambayo itaanguka. I'm doing well financially. Ninafanya haya yote. My marriage is well. Ndoa yangu iko sawa. Through Christ who strengthens me. Kupitia Kristo anayenitia nguvu. I am heavenly bound. Mimi nimefunganishwa na mbinguni. I am justified. Mimi nimehesabiwa haki. By Jesus the Christ of God. Mimi ni Kristo Yesu wa Mungu. I am made to be the righteousness of God. Mimi nimefanywa haki wa Mungu. Through Jesus. Kupitia Yesu. Through the truths that I have learned. Kupitia ukweli ambao nimejifunza. I am born again. Nimezaliwa tena. And to them that have received Jesus. Kwa wale ambao wamempokea Yesu. There is no condemnation. Hakuna kuhesabiwa kuhukumiwa. My brother, let me bless you. Hakuna kuhukumiwa. Ndugu yangu acha nikubariki. Let me bless you. Acha nikubariki. I am the will of God. Mimi ni mapenzi ya Mungu. I am bigger than time. Ni zaidi ya wakati. I am bigger than time. Ni zaidi ya wakati. I am bigger than time. Ni mimi ni zaidi ama ni mkubwa zaidi kuliko wakati. I am bigger than time. Mimi ni mkubwa zaidi kuliko wakati. I dedicate you to the altar of God. Ninakuweka wakfu kwa madhabahu ya Mungu. You are an express image of Jesus. Wewe ni sura ya Yesu Kristo. You are a representative of God on the face of the earth. Wewe ni mshiriki wa Mungu hapa katika dunia. The ideas of men shall not rule over your life. Mawazo ya wanadamu hayatakuongoza maisha yako. The original intention of God. Bali kwa asili ya Mungu. What shall order the steps of your feet? Ndio itaamuru hatua zako. Tonight I stand before this church. Nasimama mbele ya kanisa hili. To declare to the many witnesses of Christ. Kutangaza kwa mashuhuda wengi wa Kristo. You are free from epilepsy. Wewe umeachwa huru kutoka in the name of Jesus. It does not belong to you. Wewe na wewe. You don't belong to it. Wewe hausishi naye. You are a product of heaven. Wewe ni picha ile ya mbinguni. I dedicate you well again. Ninakuweka wakfu tena. To the altar of God. Kwa madhabahu ya Mungu. And I declare. Ninatangaza. Where you came from. Pale ambapo umetoka. Right from the onset of time. Toka mwanzoni mwa saa. In eternity. Katika umilele. That is bigger than time. Ni zaidi ya wakati. Shall order the steps of your feet. Ataamuru hatua zako. I bless you. Nakubariki. And upon him that God has blessed. Na kulingana kila ambacho Mungu amebariki. No man shall cast. Hakuna atakayelaani. May you excel. Endelea. May the years the cankerworms and the locusts eat. Ninaomba kila ambacho jinge walikula. Yes. Be restored to you. Ikarejeshe katika maisha yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Now you know who you are. Sasa unajua wewe ni nani. Walk in who you are. Tembea katika. Go in this strength. Kupatika pata nguvu. Go in this ability. Pata katika uwezo. Go in this favor. Enda katika go in this anointing. Mungu anakupatia. And destroy every man of Midian. Na haribu katika yote za Midian. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Go in this gift. Yes. Go in this power. Yes. And bring down every Midianite. Yes. In the name of Jesus. The name of Jesus. Go in this love. The name of Jesus. And let it be known by the heavens and the earth. Yes. That go
God has justified you. Yes. In Jesus' name. In the name of Jesus. God bless you. God bless you. Take your offering wherever you are. Take your offering. Chukua zaka na sadaka yako. Speak to your offering. Nene, zaka na sadaka yako. Hallelujah. Kuna mama amenipigia simu. Mama mzee sana. Huwa anayasikia mahubiri yangu. And she follows on all social media platforms. Then she called me. Na kaeleza hali ya mtoto wake. Kasema baba, mchungaji. Na msichana wangu ako na changamoto za moyo. Sasa hii Sunday ambayo ni leo anastahili kupanda ndege aende India afanyiwe operation, and I had a deep feeling within my heart that I could help her. Yes. Because wanasema ya kwamba pesa ya ndege tu, nauli ya ndege kwenda na kurudi, hata kando na matibabu hawana, but they are supposed to be taking her there today. Nikamwambia send her my name and her number on my WhatsApp. Na akafanya hivyo. I went for prayer, and after I came in a moment of prayer, full of the Holy Spirit, after I have grown deep within the Spirit, I had a feeling deep within my spirit that I would lay my hand upon her, yes, and speak a word, and it shall be well with her. Amen. But all of a sudden, when I called the lady, yes, by sasa ndio mtoto mgonjwa, nikamuliza how old you are, akasema mnao 40 years. Na nikamuliza nao kwa sababu pesa ya kwenda ngambo kupanda ndege na matibabu kule India haipatikani, unaenda kufanya nini? How are you going to handle this mystery about your health? Because that is a condition of death. Akasema, pastor, niombe tu milango za pesa zifunguke ya kwamba niende nifanyiwe operation. Mimi roho Mungu akanisungumzia kuhusu kufungua milango ya pesa. Roho Mungu ananisungumzia nikubariki. I lay my hands on you and I bless you because I understood I am predestined and you too are predestined to an expected end. For them that believed him, to them he gave the right to be called children of God, that they may conform to the image of Jesus, the Christ of God, so that the healing in Jesus can get to translate into your heart. I was confident that the Spirit of the Lord had confirmed that I was set her free. But she still insisted, niombe milango ya pesa ifunguke niende nifanyiwe operation. Wapendwa nisikilize, kuna watu ambao imani yao imejengwa katika vitu vya kiasili, ya kwamba atapona tu kama daktari atamguza mkono. Mtoto wa huyu mama, mama inua mkono watu wakuone. Mtoto wa huyu mama class, ilikuwa class 8. Mtoto wa huyu mama class 8 alipona, alikuwa anaenda kufanyia operation ya nini? Ya brain, eh? Was it brain? That is the thing, afunguliwe kichwa. What did we do? Pesa wakonazo, I can testify. Pesa wakonazo. Lakini they came, was it? What did we do? We blessed. We just blessed. Number one, we worshipped God. Worship is our power. Amen. We gain our strength and miracles through worship. We blessed that child. That mwambia, go back to hospital tomorrow. It was on a Monday. Mutulete report. Tulisoma mpaka majina ya wale madaktari wa Kenyatta kwa madhabao. Wenyewe wame declare the child is well. And up to now that girl is healthy in Jesus name. Amen. Tukaomba tena akapata scholarship. Akapata scholarship. Kuna mwingine alikuwa ame drop out of university. Tukavunja ndoa. You remember? We broke that marriage on the altar. Wao nafikiria wanapendana huko, kumbe we are predestined brethren. Yes. We see in the spirit. Amen. We declare and things happen.
happen. Amen. In the physical unaweza ona kama ni kawaida, lakini mambo yanafanyika. Brother Jeff inua mkono. Mtoto wa huyu ndugu alikuwa na cancer, ilikuwa cancer ya mtu wa mkono. Yeah? Yeah, the cancer ya lymphatic system. Ikakuwa kwamba hakuna otherwise mtoto ako ordained kufanya organi. Destined to kukufa. What did we do? I took 50 shillings from my pocket. I gave to my pastor. Akaleta maziwa paketi moja kwa duka. Sio at maji tunawauzia hapa. We don't do that. We believe in God. Yes. Hallelujah. I blessed the milk. I took of it. And I said, let it be known that you've shared the same cup, yes, with the apostle of Christ. And the boy was declared by the doctors. Which hospital? Get root. I think he called Mudaika something. And Mtoto akapona. Right now, he's of a sound mind. He's healthy. He's doing well in school. Yes. Now, watu wengine wamepata kazi. Watu wamefunguliwa. Mambo yamefanyika. Hapa tumekuwa mtu wa Mungu kuja hapa hivi. This has been Mama Mboga. Huyu mnaona huyu. Has been Mama Mboga for years. Anakata mboga. 8 years ya kukata mboga. Na degree in law. And unasomea law, wewe ni lawyer. Na unangangana na 80 years ukikata mboga. Yes. And I was, anaacha bwanake, akiimba kwa madhabahu, tukokesha wapendwa, ibada ya yote ya Mungu, haiendangi bure. Yes. Bwana yake ako kwa madhabahu, analilia Mungu wakati tuko kwa kesha. Mama natoka kwa kanisa asubuhi saa 10, saa 11. And with how it was risky in Kayole, anaenda kutafuta mamboga, analeta. And I was like, excuse me, what is your level of education? And she said, pastor, my lawyer. And I said, from today, call her lawyer. What is she today? God answered it. Amen. Brethren, we believe God. Amen. Mimi niliwaambia, kama kuna mwanaume amesoma kwa hii utuma, mimi nimesoma. I'm a man who watu wamesoma sana hii Kenya. But I'm telling you the truth. Sitawahi wapatia masomo yangu. Nitawapatia imani. Amen. Nitawapatia imani. Amen. Mimi nitakupatia imani. Amen. Nitakufundisha kumpenda Mungu. Jinsi ninavyompenda. Yes. For them that he foreknew. Kwa wale aliyowajua. He called. Aliwaita. And them that he called. Na wale aliyowaita. He just. And after justifying them, he glorified them for the sake of the glory. Kwa sababu ya utukufu, he says akasema, those things that I do, vile vitu ambavyo ninafanya, you shall do, mutavifanya, and more than what you have seen me do, na zaidi ya kila ambacho umeona nikifanya, you shall do, mutafanya. For if you believe in he that sent me, kwa sababu mnapomwamini yule ambaye amenituma, you also believe in me, na mniaminie mimi, that which you see me do, kila ambacho mnaona nikifanya, and more than I do, na zaidi ya kila ambacho nafanya, you shall do, mutafanya. Believe in God. Amini ni Mungu. Amen. Worship God. Abudu Mungu. Love God. Penda Mungu. Speak it over. Nenea sadaka yako. Uyo dada, nimenyamaza, lakini nahisi tena nitafute. Maana safari ya India sioni ikiwa na uhai. Mimi sioni ikiwa na uhai. I still believe deep within my heart, it is well with her. If we bless her, yes, if we lay our hands upon her, yes, and we bless her, it shall be well with her. Amen. God is faithful. Amen. We, somebody speak on the offering and just declare it is well. It is well. Now I know that it is well with me. Kumbe ikifafa walikuwa amenitupia. All things work together for good. Through it sasa nimejua madhabahu ya Mungu. Through it now I am reconnected with where I belong. Hii kucheleweshwa kwa kazi kumbe. All things work together for good. It was for good. So that I can groan in spirit. Sasa unaona wakati nimeanza kuugua katika roho. Katika njia maombi dada zangu wanaoleka. Wanaletewa mahari. Kaka zangu wanaoa. Wanakana mabibi zao kwa mani. Pompe inakufa kufa kwetu. Appetite ya ulevi ya nasa. Maisha ya nasa. Inaanza kukufa kwa sababu I am embarking on what I was meant for. Love the Lord. Love the Lord. Love the Lord.
dunia offering. Ambia sadaka kwa vile unataka Mungu akufanyie. Just be genuine, speak to it. Don't worry, speak to it. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi Baba, sent Adam into a moment of sleep.
What he never knew was inside of him. When Adam came out of the sleep, he looked at her and he said, "Bone of my bone, flesh of my flesh." And he called her woman. And God said, "That which God has blessed and brought together in the atmosphere of marriage, no man shall separate." Father, in the name of Jesus, as your priest over this house, yes, Lord, I kneel not before her, but on the foundation of your word, foundation, Lord, to rescue this house. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rescue this house. Rescue, Lord. I command order, yes, to this house. In the name of Jesus. I command love. The name of Jesus. Love. The name of Jesus. Availability. The name of Jesus. Sobriety of mind. The name of Jesus. Commitment. Yes. A teachable spirit. Yes. Commitment to one another. Yes. Submission. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Respect. Yes. Respect. The name of Jesus. Fear of God. The name of Jesus. Fear of God. The name of Jesus. Yes, it is landing in this house. Yes. You cannot worship God and let it go like that. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. In the name of Jesus. Mention his name. Mention his yes. name. Jesus. Mention his name. The name of Jesus. Forgive him. Love him. Love him. Free him. Tell him, I forgive you. I love you. And command him back to order. Somebody let it work for you as you are making it work for her. Inua mikono yako, elekeza mikono yako, utangaze moto wa Roho Mtakatifu, urampao kila kazi za adui, kila kazi za adui wa ndoa, kupitia kwa nguvu za wachawi, mipango za kando, wasichana wa nje, machukizo ya hapa na pale, kudanganywa Rababo soko, iwe ya familia maagano na nini, haribu mitego yoyote ya setani, matamuko ya kipepo, juu ya na laana, juu ya nyumba hii. Marriage is ready. The Lord of marriage. This one was planned in time.
struggled with Pharaoh for so long, only to realize that you had predestined the activity by hardening his heart. Hallelujah. So that your will can be manifested among the Israelites. The name of now Jesus. Tonight, in the name of Jesus, the name of Jesus, I ordain your will. Yes. Upon this house. The name of Jesus. Somebody anoint me. Hallelujah. I ordain your will. The name of Jesus. I ordain your will. Thank you. Put both your hands in my hand, in the anointing oil. Name of Jesus. Both your hands. Hallelujah. By this anointing, I destroy every anti-marriage agenda in this house. Name of Jesus. And by this anointing, in name of Jesus, I destroy every manner of the yoke. Yes. From the world of darkness. The name of Jesus. Watu waliokufa kwenu na kwa kina mzee wako. Pasipo kudumu katika ndoa. Maroho zao nazirudisha katika makaburi. Katika jina la Yesu. Hukumu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Of Jesus. Ndoa hii naitawaza. Yes. Pele za Bwana. Yes. Ni ya kiteule. Yes. Bwana Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Hallelujah. Umenitoa mahala kama hapa. Yes Lord. Kanibariki na mke anayenipenda. Ndio Bwana. Na mimi mume ninayempenda. Na nyumba yetu umeleta upendo. Hallelujah. Na umenifanya kwa baba wa kiroho wa nyumba hii. Glory, glory. Upon your face. Yes Lord. With a portion bless. Of my grace. In the name of Jesus. Go and succeed. In the name of Jesus. Go and excel. Hallelujah. Because I'm excellent. Amen. Go and harvest this peace. Amen. Because I'm peaceful in my house. Amen. I bless you with the spirit. Amen. Receive. And testify. Yes. Because the Lord has broken Pharaoh's heart. Amen. And it is well. Amen. Shalom. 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 Help us, stand up. Shalom. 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 Peace be with you. Peace be with the Amen. Life of this young man. Amen. Yes. Amen. His feet are being ordered by God. Hallelujah. There is a heavenly gift. Amen. That the Lord is planting in his heart. Amen. He may not say sorry. Yes. But God is showing you a sign through him this week. Hallelujah. God is going to show you a sign. Amen. Nguo yoyote yake utakayoosha kwa mikono hii. Amen. Mbaye nimekupaka mafuta kwayo. Yes. Osha kwa upendo. Amen. Osha ukiibariki. Yes. Ipige pasi ukipenda. Katika jina la Yesu. Amen. Anapovaa. It is a point of contact with this altar. Yes. Because that is how we operate. Amen. By the way of faith. Yes. And let it be known by the heavens and the earth. Let it be known. That today. Today. God. Rescued a house. Yes. And it was your house. Amen. God bless you. Amen. God bless you. Amen. Hallelujah. So, Gabriel and your wife stand. Pastor Felix and German come behind. God bless you. Amen. Praise the Lord. Amen. God bless you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God bless you. Amen. As you go out. Amen. And as you come in. Amen. God bless you. Amen. Hallelujah. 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 Nafikiri kila mtu amefurahi. Sawa sawa. So for the guest, I'm very grateful and honored to have you in this ministry. For those joining us and for the visitors, we are really grateful. For those joining us, we say welcome, welcome, and welcome. You are in the right place. Feel free, feel honored. This is the home that loves and will always embrace and love you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So, mtaniruhusu tusimame sisi wote. Tunapowabariki wageni na hata tunapofunga ibada. Father, in the mighty name of Jesus, we are grateful for your honor. Thank you, Lord, as Transforming Grace Ministry. We don't take it for granted. Under the anointed man of God, Sir Wycliffe Jackson. Thank you for trusting him, O Lord, with this congregation. And what you are doing upon his life,
to touch so many lives nationwide. And for these that are in our presence, Lord, we thank you. We say that, Lord, let it please your heart that their desires, what they came for, what they are looking for, let it be manifested and established in their life. As they walk out, O Lord, let them be at reflection of what you are able to do, of what you can do, and for what you have done upon their life. O Lord, we are grateful that they have honored and seen it a right thing to stay on this right altar just to give you worship. Honor them, Lord. As a family, we receive them with a heart of gratitude and honor in your presence. For the Lord, you have blessed us. In Jesus' name, God, receive glory and honor as you continue to expand us through this great work that you began in your Son on this altar. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and joy and love of the Lord go with you.